Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza Adobe Illustrator. Na leo katika video hii tutaanza kuzungumzia kwa undani kidogo kuhusu fill na stroke. Vile vile tutaangalia na issue nzima za color, kwa sababu tutahitajika kuweza kubadili color katika hizi fill na stroke. So katika video zilizopita tuliweza kufahamishana namna gani ya kuchora baadhi ya shapes ambazo ni basic, na tuliweza kubadilisha rangi za hizo shapes zetu, lakini hatukuingia kiundani jinsi ya kuweza kubadilisha rangi katika hizi fill na stroke. Na tunapoongelea fill color, tunaongelea hii color ambayo itakuwa imo ndani ya hii shape yako, inside color. Lakini tukiongelea stroke, tunaongelea hii stroke ama hii color ambayo itakuwemo katika hii edge ya hii shape yako. Hii path yako hii ndio ambayo inabeba stroke, ambayo ndio hiyo tunaenda kuingiza color, pamoja na katika fill tunaweka color ambayo tunahitaji shape yetu ichukue. So stroke pia ina attribute nyingi tu, tutakuja kuziangalia katika video ambazo zitafuata baada ya kuangalia katika video hii kitu ambacho tumekusudia kukiangalia. Katika video hii kikubwa ambacho nimekusudia kufahamisha ni jinsi gani ya kuweza kuapply color katika hii shape yetu, kuingiza color katika fill na kuingiza color katika stroke ya shape yetu kwa kupitia katika color panel. Kuna njia nyingi za kuingiza color katika shape zetu, lakini leo tutaangalia kwa kupitia katika color panel. Na tunapoongelea color panel tunaongelea huku upande huu wa kulia wa mkono wako. Ukiklik hapo unaona kuna hii color. Hii ndio color panel tunaizungumzia hapa. Lakini pia kama hutoiona huku katika panel menu, basi moja kwa moja una uwezo wa kuja katika hii menu ya window na ukaja ukaangalia color iko wapi, hapa, na ukaklik hapa ku enable na itajitokeza hapa color, na utaweza kufanya nayo kazi color panel yako hapa katika kubadilisha color ya fill ya shape yako na vile vile kubadilisha color ya stroke. So tuende moja kwa moja ni kufahamisha sasa namna gani ya kuweza kubadilisha hizi color za fill katika shape zako na ya stroke. Tumeshafahamishana katika video ambazo tulikuwa tunafahamishana jinsi ya kuchora shapes mbalimbali. Tulikuwa tukija tu hapa juu katika control panel, tukiklik hapa na tukiletewa hizi swatches mbalimbali ambazo tulikuwa tukiklik tukibadilisha fill color, na hapa ukiklik unaenda kubadilisha stroke color. Kwa sasa stroke ipo ndogo na ndio maana huoni vizuri, lakini nikiongeza hapa ukubwa wa stroke utaona tumeweza kubadilisha color zetu kutoka katika nyeupe na nyeusi tumeenda katika yellow and red. Yellow ndio fill color tunayoongelea na red ndio hiyo stroke color tunayoongelea. So leo tunahitaji kubadilisha hizi rangi kwa kupitia katika control panel. Control panel hii huku nimekwambia inapatikana huko katika panel menu. Kama hutoiona utakuja tu katika menu ya window ndio utaitafuta color yako iko wapi, uta click enable na ita display katika workspace yako. So ili kuweza kubadilisha hii stroke na hii fill color, kwanza unatakiwa ufahamu unaenda kutumia rangi za design gani. Kama unaenda kutumia rangi ambazo utahitaji kwenda kuprint hiyo kazi yako ambayo unaifanya kwa muda huo, basi moja kwa moja itakubidi uweze kuchagua CMYK. Na vipi utaweza kuchagua katika hii color panel yako? Kama unavyoona, mara ya kwanza utaona tu hapo umeletewa hii spectrum na umeletewa hizi color tatu hapa, ikiwa none, black and white. Lakini ili kuweza kuchagua kama unahitaji kutumia rangi za CMYK kwa lengo la kwenda kuprint, utakuja utaklik katika hivi vichoro vitatu hivi hapo. Ukiklik hapa utaletewa options kadhaa hapa, itatoka context menu kama hii ambayo sasa hivi ipo RGB. Okay? Lakini tuna uwezo wa kuchagua CMYK na spectrum yetu ikabadilika ikaja na rangi za CMYK kwa ajili ya kwenda kuprint hii kazi yetu ambayo tunaifanya hapa, rangi ambazo tunazitumia. Lakini kama unahitaji rangi ambazo unatengeneza hiyo kazi yako kwa ajili ya kwenda kuposti pengine katika social media ama kwa ajili ya kwenda kuangalia katika TV, manake
inaishia katika digital device, basi moja kwa moja uta right click, utachagua RGB, ndio ina deal na sehemu hizo. Na pia kama unavyoona hapa sasa hivi just tumeletwa spectrum tu, hatuna options nyingine. Ili kuweza kupata option nyingine una uwezo wa click hapa katika hii vichoro vitatu, ukaletewa hii context menu kama hii, utachagua option ambayo imeandikwa show options ya mwanzo kabisa. Utakuta imeongezeka options mbalimbali katika hii color panel yako. Ukiangalia sasa hivi tupo na CMYK hii hapa, tupo na cyan, magenta, yellow na black kama unavyoona hapa. Kwa hiyo una uwezo wa kutia value hapa ya hiyo color ambayo unahitaji. Kama tayari upo na value zako za CMYK unaweza kutia hapa na ukaweza kuchagua i-display katika stroke ama i-display katika fill color. Vile vile una uwezo wa kuchagua RGB na ukaletewa RGB, ukaweka value humu, ukatumia value kwa ajili ya kupata rangi fulani. Na pia ukiachilia hapa sehemu ya kuweka hizo value, ama pia una uwezo wa kudrag hizi bar zako hapa na ukaona the way zinavyobadilika. Hapa sasa hivi nabadilisha stroke. Kwa sababu gani? Ukiangalia katika shape yangu rangi ya stroke ndio ambayo inabadilika. Kwa sababu hapa tupo na vitu viwili, tupo na fill color, tupo na stroke. Na stroke sasa hivi ndio ipo juu. Maana yake change ambayo nitaifanya huku, basi moja kwa moja inaenda kuleta effect katika stroke. Lakini nikiclick fill, maana yake fill sasa hivi iko juu. Kwa hiyo change yote nitakayoiweka huku, rangi yote nitakayoitengeneza huku, inaenda kutake fill color katika shape yetu ambayo tumeiselect. Okay? Hakikisha shape yako umeiselect. Kama hujaiselect hutaweza kuona hizi effect ambazo unaziona. Kwa hiyo utachagua ile rangi ambayo unahitaji wewe kulingana na hizi RGB color ama CMYK unaweza kuchagua. Pia una uwezo kuchagua katika spectrum, huna haja ya kuweza kutumia hizi bar ukaweza kutengeneza ama kuweka value humu. Pia una uwezo wa kuclick tu katika hizi spectrum. Pia kuna hii hexadecimal, pengine umeingia online umepata namba ambayo imebeba hiyo rangi yako unayohitaji, kwa una uwezo wa kuja kuipaste tu hapa kama ipo katika hexadecimal na ukaweza kupata rangi fulani. Kwa sasa fill color ndio ambayo ipo juu hapa, maana yake tunafanya change katika color yetu inside ya hii shape yetu ambayo ndio hiyo fill color. Kwa hiyo una make change kama unavyoona, tunabadilisha shape yetu, rangi yetu hii hapa ya ndani. Pia kama unahitaji stroke yako ndio ilete mabadiliko rangi ubadilishe, basi utaklik hapa ama utaklik X. Ukiklik X unaona hapa, una notice unabadilisha kutoka katika stroke na kwenda katika fill color. Maana yake sasa hivi una deal na stroke, lakini sasa hivi una deal na fill color. Kwa hiyo sasa hivi una deal na stroke, nitaongeza stroke, nitapunguza blue, nitaongeza green, then pia nitaongeza red kama unavyoona hivi, na naenda kupata rangi kama hii katika stroke yangu. Hii ni njia mojawapo ya kuweza kuingiza rangi katika stroke na katika fill color ya shape yako. Kutumia katika hii color panel, katika hizi panel menu zako huku kuna color panel hii hapa ambayo utakuwa na deal nayo. Hakikisha unajua hiyo kazi yako unaenda kuitumia wapi. Kama unaenda kuprint itakubidi uklik hapo uchague CMYK na utumie color ya CMYK model. Lakini pia kuna grayscale, kama unahitaji kupata gray ama shade una uwezo kutumia hizi na ukaweza kupata gray ama shade katika fill na stroke yako. Vile vile kuna RGB kwa ajili ya kwenda kudisplay katika hizi digital device, simu, katika website unaweka, katika TV, kwa sababu utakapoweka katika social media, katika website, basi moja kwa moja zinaenda kuonekana katika hizi simu, kompyuta. Kwa utachagua RGB. So utachagua hapa, ama kama una value za hizo RGB zako utaweka humu, ama hexadecimal utaweka humu, ama utaklik huko katika spectrum na utaona unavyoweza kubadilisha. Kwa sasa hapa sibadilishi, ukiangalia shape yangu haibadiliki rangi kwa sababu sija select, lakini nikiklik ku select, nikija huku nikileta effect yoyote huku, basi na shape yangu inabadilika kulingana na hii iliyokuwepo hapa. Kama nipo katika stroke na deal na stroke, basi nitabadilisha rangi ya stroke kama hivi unavyoona. Lakini kama na deal na fill color itabadili fill color. So hii ni njia mojawapo ya kuweza kubadili rangi ya stroke zako katika shape zako
na vile vile ya fill color ama ile inside color ya shape zako. Nadhani umeweza kujifunza kitu hapo, namna gani ya kuweza kucheza na color panel na kuweza kubadili rangi za fill color ya shape yako na stroke color ya shape yako. Tuishie hapa katika video hii ya leo. Tukutane katika video ambayo itafuata. Tutakuja kufahamishana njia nyingine ya kuweza kuapply color katika shape zetu, kubadili color katika stroke, kubadili color katika fill ya shape yetu ama inside ya shape yetu. So kuna njia nyingi tu ambazo tutakuja kuzigusia moja baada ya nyingine. Endelea kufuatilia YouTube channel yangu, subscribe my YouTube channel kama bado hujasubscribe, gonga alama kengele ili usiweze kupitwa na video ambazo nitakuwa nikiupload, ili kuweza kupata notification pale tu nitakapoachia video mpya, na share na wengine nao wapate kuja kujifunza. Tukutane katika video ambayo itafuata.